mshike mshike unaanza. Wangcha, mwanaume wa kazi, mwenye uwezo wa hali ya juu, mbasa inabidi kuweza kupambana kulinda amana kubwa sana, kitu yenye thamani, cheni moja yenye thamani kubwa na historia ndefu. Shikilioga na mamanki mbao nakuambia kwamba ina rangi saba, kipindi cha full moon huwa unawaka na kutoa mambo mengi mabaya, na pia inawezekana kuweza kusaidia ukaishi miaka mingi pasipo kufa. Inapaswa kulindwa. Mamba anacheza na hiyo panga, yupo juu ya mzigo, anataka kuchukua farasi. Wang Chao kafika. Mwanzo si alimkimbia, sasa ana bahati. Lakini kuna kazi alipewa na mtu siweza kumjua, ya kumwondoa mtu huyu. Wang Chao ni bwana, sura yake mwanzo hatukuiona, lakini ni tishio. Wewe ha, walichezea kiponda hapo. Alikamatwa. Thanks and alikamatwa. Constable Wang, wewe ni mtu ambaye ni bora, una ujuzi wa hali ya juu. Ni jukumu langu la mimi kuweza kulinda, nitakulinda mpaka mwisho. Wewe upo salama, niambie mimi nipo salama. Hilo swala waachi walinzi. Inabidi tuweze kwenda ukamwone doctor kuweza kupata dawa, sababu alidhurika kidogo mkononi. Sasa kupanda pili, taarifa zinakuja. Wewe vipi, mbona kama uoni? Wewe una matatizo gani? Ambia kuna matatizo yameweza kutokea tena makubwa sana. Farasi wa ambasado wamevamiwa na majambazi. Walikuwa wanahitaji kuweza kuiba tribute, lakini Constable Wang na maofisa kadhaa wameweza kudhurika wakati wanadhibiti hao walifu. Binti akatoka spidi. Brother wangu yuko wapi? Constable Wang anamuita brother wangu. Akajua ndio anaweza kutibiwa hapa na ngeo za hatari, kumbe huyu ni mtu mwingine baba. Wacha mpige pige. Kaka, utamua mgonjwa wa watu, sio yeye huyo. Nani anaweza kupiga sasa? Binti analia. Brother Wang ndo anatoka ndani. Alikutana vituko vya binti, akawa anacheka. Atamua mgonjwa wa watu. Anajua huyo ndo Wang Chao. Masaa kadhaa sija kuona, alafu ndo unakuja huko nyali kama hii. Hili limetokeaje? Nani kakudhuru hivi? Baba analia, utaniua. Sauti haitoki, maana kapigwa bandage uso mzima mpaka mdomo. Sasa anamvuta kumwambia niko huko. Niache. Kamtonesha mtaalamu. Binti ni kuita Wang Chao, Wang Chao. Akamfuata tena mshika. Nimekuambia niachilie. Anageuka. Kibo, kibo, kibo. Ni upuzi gani nilikuwa nikifanya hapa? Kumbe huyo hapa. Kumbe ujafa. Mpige mgonjwa wa watu. Umenitisha mimi kufa. Sasa unafikiri kwamba na mimi pia sijaumia vibaya? Uko salama. Basi inatosha, usijali. Ipo salama. Tijazurika sana. Sasa ndani ya sero kuna mtu mmoja yuko na paka hapa. Ujamani hatari kwa sababu ni inuchi. Hacho kikubwa na nitishio. Sero aliletwa Peng Sangdao ambaye alimpa kazi. Ndio aliweza kutoa kazi kwa Peng Sangdao. Mambo matatu tayari umeshaweza kuyavunja kwa sasa. Umevuruga kila kitu. Na bado unahitaji kuweza kubaki katika usalama. Wewe unafanya nini hapa? Yuko na paka wake. Lakini nilikupa kazi ya Bluebird uweze kumondoa, lakini mwisho ni machafuko tu ameweza kutokea na ujeweza kutimiza jukumu lako. Sasa nashindwa kuweza kuelewa. Nipe nafasi mheshimiwa, kwa wakati mwingine Bluebird atakufa. Ziao alikuwepo pale. Ziao inaonekana sio mtu mzuri, yuko upande wa Inuchi na anamheshimu sana Inuchi. Kwa ni rahisi kuweza kumsaliti hata rafiki yake, kwa sababu anashirikiana na mtu ambaye ni hatari, mwenye kutaka Wang Chao aweze kufa. Sasa
inabidi kutafuta mtu mwingine kuweza kuifanya kazi. Sasa nitoe hapa. Nitoe hapa. Huyu mtu hataki kuweza kubaki. Alipigwa beto na kuuawa. Ziao sio mtu mzuri kabisa. Yuko upande wa Inuchi. Ni rafiki mnafiki. Anamheshimu Inuchi kwa sababu ni tishio, na ni tishio kweli. Mainuchi wanakuaga hatari vibaya. Fungeni barabara tena kwa haraka. Zinahitajika kamba zenye nguvu. Kuna vipande vingi vingi. Kuna mana nyingi sana. Hizo tunatakiwa kuweza kufika salama salamini kwa sababu ni hazina ya pekee mno. Hazina ya taifa. Hapa iko list ya tributes zote. Lakini bado sijawahi kuweza kujua kazi zake ziko vipi. Unaweza ukanielezea? Sanduku moja liliweza kuanguka na kufunguka. Governor aliweza kuona mkufu ambao ulimshangaza. Unawakawaka akautamani. Na hata mwamba aliweza kuona ni kitu chenye thamani. Ziao akawa anasikiliza maelezo. Hii ina rangi saba. Inatumika na mabuda wa Java. Kila bits hapo ilipatikana katika viwanja vya barafu. Na usiku huwa zinawaka hasa kipindi cha full moon. Hutumiwa na majenero na hutibu magonjwa na kurejesha roho zilizoweza kupotea. Yani kiujumla hiyo ni maisha.